Yeah. Jamani mwingi tuko location vibe na hizi ni harakati za mtu mweusi. Niko na dada zangu watatu ambao wako poa sana katika mambo fulani vya zile drama. Eh bwana, nikianzia hapa kulia kwangu nipo na huyo Flora. Mambo vipi? Poa. Unyama mwingi? Shwari. Tumeenjoy sana. Kushoto kwangu niko na dada Maya, lakini ngoja kwanza naomba. Niko na dada yangu mwingine hapa. Nathani umemwona mope, mtu mwenye roho yake. Yani roho yake inafanana na rangi yake. Huyu anaitwa Wastara. Mambo vipi dada yangu? Poa poa. Kwema? Ah, kwema tunashukuru. Alhamdulillah kwenye easy location vibe. Leo tuko tunafanya chikimeo. Hatutaki kuambia kwanza. Kikisha malizika ndio tutawaambia. Sawa? Lakini ni jambo fulani nzuri, au sio? Sana, yani wakae kwa kutulia. Mimi nataka flow mchambe, mtu anakufuatilia maisha yako. Tena wakome, maana watapata shida. Kunifuatilia mimi mfanye kazi, wache kazi. Maana sieleweki. Sitabiriki. Mambo yangu yako hivi hivi, yani haeleweki. Kwa hiyo utapata shida sana. Yamenyoka kama rula. Meupe kama sanda. Huyo mbaya. Haya, dada yangu hapa niko na huyu Wastara. Wastara, unawezaje kumchamba? Wagari miti wa shambi na wapata azari tu mi maiti. Basi, sirogeki. Basi sikia nikwambie kitu kimoja. Maiti alogeki. Maiti alogeki, dada Wastara. Maiti alogeki, shakufa zamani. Wape ujumbe, wape ujumbe. Loga utavuloga. Wape ujumbe. Yani unaloga kitu kisichoonekana. Wape ujumbe, wape ujumbe. Yani hivyo yani, maana yake kuna kusema. Kuna midomo ambayo unaweza kutegemea, labda midomo inaweza kumzuru mtu. Never. Na wale wenzetu wale wachimba visima nao wapo. Unaelewa kuchimba kisima? Sawa sana, mimi najua. Lakini kama umenitia huzuni fulani hivi katika maongezi yako hapa, ila nini? Mimi nakukubali sana. Asante. Hizi ni stories za nyao na hizi ni location vibe. Nilikuwa na dada zangu hapo Wanyamwezi sana, nimeruka nao. Sikiliza stories za nyao.